kwa jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Tuko hapa na ujumbe kutoka Maseno University, lakini kwa vile muda hautakubali, sitakubalia wote waongee, kwa sababu kuna wanafunzi na kuna viongozi wao na kuna walimu ambao wamekuwa wakimfunza dada yetu Pauline. Kwa kuanza kabisa, mtaniruhusu niambie wanafunzi tu wasimame mahali waliko ili waweze kupunga mkono, wote walioko hapa waweze kuwaona. Tafadhali ni msimame. Hawa ndio wanafunzi ambao tumekuja nao. Wengi wangependa waje, lakini kwa vile usafiri na kwamba basi inaweza beba kiasi fulani ya wanafunzi, hatungebeba wote. Kabla nisonge mbele na kupeana ujumbe, nitaambia wanafunzi ambao wako hapa, representatives wa wanafunzi wale ambao wamesimama pale, wapeane rambirambi zao, alafu tuende kwa walimu ambao wamekuwa kumfunza msichana Poli. Kanisa andalizi, familia na waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Ya, ni jambo la kusikitisha sana kumpotesha mmoja wetu kwa njia kama hii. Hatuna mengi ya kuambia familia, lakini tunatumai kwamba wakati utawapa neema ya kuvumilia haya. Kama SDSS tumepoteza, na hatuna mengi bali ni kusema Pauline, Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Kanisa andalizi, ndugu marafiki wa Pauline, hamjamboni. It's so sad to see her go, but as it was said before, the Lord loved her more, and she's not with us today. Pauline sana, may her soul rest in peace. Ningeomba kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Kwa majina naitwa Bergen Kipsang, mimi ni kiongozi wa wanafunzi pale katika chuo kikuu cha Maseno. Leo tumejumuika nanyi familia ya Mr. Joseph kwa maombolezi kwa kupoteza mwanadada ambaye aliyekuwa mkarimu, na kwamba tusema kama Maseno University, poleni sana. To the brothers and sisters Doreen, Gabriel, and the rest. Pauline was not a sister to us, but he was our colleague in the field of our profession, and we feel your loss. We are all together in this, and on behalf of the students who didn't manage to get a chance to speak, we would like to say that we feel your loss, and we pray that may God grant you peace that you seek during these trying moments. To Pauline, rest in peace. Kanisa, wazazi wa Pauline, ndugu na madada, na wote ambao wamefika hapa mjamboni. Siku ya leo nimehuzunika sana kuja kwa matanga ya mwanafunzi wangu Pauline. Nilikuwa naangalia vile alikuwa anafanya kwa darasa. Alikuwa anapata tu A na ile ya maanguka ilikuwa B. Alikuwa mwanafunzi ambaye alikuwa na very high potential. Na tumehuzunika sana kama the School of Development and Strategic Studies. Tumehuzunika sana sana. Jambo lingine limenihuzunisha ni kuwa natoka sehemu hii, pia mimi ni mwalimu wake. So ukipata mwanafunzi anatoka upande wenye unatoka na amepata janga kama hili, tumehuzunika sana sana. So kwa niaba ya hiyo shule yetu, nasema ni pole sana. Na kwa vijana, wakati ambao tuko ndani saa hizi ni wakati mgumu sana. Kuna ilo wingu la kifo. So wakati tuna make decisions, wacha tukue waangalifu sana. Mambo yamebadilika. So tukue waangalifu sana na tufanye vitu ambazo zinaweza tusaidia maishani. So tunasema pole, pole sana. Asanteni. Jina naitwa Dr. Lusenaka Jane Hasoa.
Kanisa na jamii ya Pauline na watu wa hapa wa Mbai, na msalimu hamjambo. Yesu Kristo asifiwe. Mirembe cha Pauline. Mirembe. Kwa jina, mi naitwa Zakayo Sore, na nimekuwa mmoja wa walimu wa Pauline. Na ni huzuni, huzuni sana kumpoteza kijana mdogo. Na vile wala wamezungumza mbele yangu, kusema tu yote tunamwachia Mungu, Mungu atawasaidia. Asante. To the family of Pauline, to her friends and my students from SDSS, good afternoon. My name is Fred Ochieng. I teach at the School of Development and Strategic Studies. I teach international relations, and Pauline was a student who was going to specialize in international relations. It's a very sad moment for us as her lecturers and also the fellow students. I just want to say to the family, especially the parents of the siblings, Pauline sana, I cannot even contemplate what you are going through. I can only empathize. But we set Pauline free. When I heard about her death, I also went to my mark sheet to try and find out what type of student Pauline was. And when I went to the associate dean to find out how good she was as a student, I was so surprised, because this is a student who was going to graduate with an upper second. So that was a very brilliant student. So it's very sad, but there's nothing else we can do. I'm comforted by the fact that from the stories of our colleagues, it is quite clear that on that particular day, she was happy. She died a happy girl. And even though her death is so tragic, we can only wish that may the family find peace, strength, and courage during this difficult moment. May Pauline rest in eternal peace. Thank you very much. Sahau kusema kwamba kuna namna ile huwa wanasindikiza mwenzao kwa kusema comrades power. Sasa wacha niseme kwa niaba yao, kwa sababu hawa wakusema comrades power. Asante. Naam, niseme hivi kwamba kwanza mimi naitwa Kwea Opande. Mzaliwa wa kule Vihiga, Unyore. Na niseme kwamba katika chuo kikuu cha Maseno, mimi ni kama mzazi. Dean of Students ni yule ambaye anasimamia maslahi ya wanafunzi kama mzazi wao pande hiyo. Wakati mtoto anatoka nyumbani, kuna yule ambaye anaweza kimbilia wakati yako na shida fulani. Kwa hivyo huyo ambaye anakimbiliwa ni mimi, ama ofisi yangu ndio hushughulika na hayo. Kutokana na hayo, niseme kwamba kama mzazi, nimempoteza mmoja wa watoto wangu. Haswa wakati huu wa msimu wa Christmas, tangu tulipofunga chuo kufikia leo, huyu Pauline amekuwa namba 8 kwa wale ambao wamefariki, na hivi tunavyozungumza kuna namba 9. Kwa hivyo kuna wingu fulani ambalo linatembea kati ya watoto wetu, kwa sababu wengine wao ukiangalia jinsi wanavyokufa unajiambia kwamba mtoto hafai kuwa kwa njia hii, kukufa kwa njia hii. Ndiyo, kuna wale watapata ajali, hiyo tumekubali. Kuna wale watakuwa wagonjwa, hiyo tunakubali. Lakini kuna vifo zingine zikitokea, pia unarudi kwa Mungu, unauliza lazima ingekuwa hivi kweli? Kwa sababu huyo namba 9 alikuwa bado hajareport, lakini kule kwao nyumbani Muranga akaamua kwamba njia rahisi ya kuenda kwa Mungu ni kuweka kamba. Kwa hivyo iko janga fulani inatembea kwa watoto wetu. Na kanisa tunawasihi, tuungane mikono, tuombe ili janga litunduke. Mmesoma juzi yule kijana wa Kibabii hapa, yale ambayo alifanya kule kwao Molo.
ingawa alishikwa, lakini yale ambayo yanafanyika kwa watoto wetu sio mambo mazuri. Nikisha sema hayo, siku hiyo ya tarehe moja, kwa kawaida watu wanataka kusherekea tarehe moja. Kwa hivyo watu wako na shughuli hapa na pale. Niposa hata yeye pia alikuwa na furaha na wenzake wakafanya mambo yao ya furaha. Hakujituma kwamba anataka kukufa. Walikuwa kwa hali yao ya kufurahia. Na katika hiyo hali, janga likatokea. Mimi mwenyewe nikapigiwa simu nikiwa mahali, na ikabidi the first thing. Na wenzangu, hakuna kitu rahisi, hakuna kitu ngumu duniani kama kutoa habari ya kifo kwa mzazi wa mtoto. Kwanza ilikuwa holiday, hauwezi fika kwa ofisi kuangalia kwa file upate namba ya mzazi ndio uweze kumwambia, kwa sababu si vizuri apate hii habari kupitia mtandao. Inafaa mwenyewe umwambie officially kwamba kumetendeka hivi na hivi, na hivi ndivyo mambo yalivyo. Lakini kwa neema ya Mungu tuliweza kufikia hiyo contact ya mzazi. Na nawaeleza ilikuwa ugumu kidogo kumpigia mzee simu kumweleza, hata yeye mwenyewe kuyapokea ilikuwa ngumu, kwa sababu ilibidi aulize kule kwingine kwanza ndio tena habari ikuje kwamba alikuwa ameenda shuleni ndio ikubalike kweli inaweza kuwa ni yeye. Sasa safari ya kwanza kumtafuta ikaanza, na nashukuru Mungu, na nashukuru hii mwanaume hii ameleta, amefanya watu wamecheka kidogo. Alifanya kazi nzuri, hata huyu mwenye amemuintroduce hapa will attest. He really did what he could. Na tunashukuru kwa sababu njia yake ilikuwa rahisi, na alipopatikana tukaanza mipango. Hadi jana tulikuwa bado tunapanga na msichana ili tuweze kupata burial permit, na nina uhakika nimeileta, nimepeana, kwa sababu burial permit inapeanwa mahali mtu amekufia. Na kwa vile ilikuwa harakati za kuenda haraka haraka, nilipata mwanafunzi tukaungana pamoja na huyo mwenye alimtoa kwa maji ili tuweze kufikia chief atuandikie tuweze kuileta hapa. Wapendwa, nikimalizia niseme hivi, yule ambaye aligundua lugha, those who discovered language, waligundua lugha na wakasema kwamba mtoto ambaye amefiwa na mzazi anaitwa yatima. Mke au mume ambaye amefiwa na mwenzake anaitwa mjane. Lakini wale wavumbuzi hawakuwahi tuambia mzazi ambaye amefiwa na mtoto anaitwa namna gani. Iko jina? Hapa kwa wabukuzi iko jina? Hata huko kwetu hakuna. That means that God did not plan that children die ahead of parents. Tunafaa sisi tukufe ndio watoto wetu wafuate sisi. Lakini ikitokea kwamba hao wanaenda mbele yetu, lazima kuna kitu na lazima tuikemee kwa jina la Yesu. Niseme poleni sana. Kama chuo tumehuzunika. Huyu msichana vile mmeelezwa alikuwa anasomea international relations. Huyu ni mtu ambaye angekuwa ambassador wa kusimamia Kenya yetu kule kwingine. Hata kama angekuwa anapelekwa Afghanistan, si hata kwa ambassador tu bado. Yeah, na angetupresent huko. But since she was doing international relations, na ameenda, tumuombe tu aturepresent kule ameenda. Sivyo? Na aturepresent kwa njia nzuri, na tuache tukiwa salama. Na wale walienda mbele yake na wale wengine wamekufa msimu huu, basi yeye aongee kwa niaba yao, kwa sababu si yeye amefuzwa international relations. Yeye ataomba Mungu awasamehe wao kidogo, kwa sababu yeye amefunzwa vile ya kuongea na Mungu, sivyo? Nikimalizia niambie familia poleni sana. Tumehuzunika. Tulikuwa na safari refu tangu kijana msichana alipotuacha, nyote mnajua yale tulipitia. Lakini kwa neema ya Mungu tumefika hapa. Mungu aweze kuwabariki, na tukubali kwamba msichana wetu ametuacha. Hiyo yote ni mipango ya Mungu. Na mipango ya Mungu haina makosa. Nikimalizia, niko na ujumbe ambao nimetumwa nao hapa kutoka chuo kikuu cha Maseno, ambao mtanikubalia niweze kukapeane kwa familia ili ukakue kwamba university management is represented. Huu ni ujumbe ambao umetoka kwa ofisi ya
naibu chancellor wa chuo, vice chancellor Maseno University. Reference ni namba ya msichana ambayo ilikuwa DIR 0131/020. To the parents of the late Pauline Nekesa, a condolence message. It is with deep sorrow that I share with you the sadness following the untimely death of your daughter, Pauline Nekesa. Until her death, Pauline was a second year student in the School of Development and Strategic Studies, pursuing a bachelor's degree in international relations with IET at Maseno University. On behalf of staff, students, and on my own behalf, I convey to you our deepest condolences following the sad loss of a young scholar whose academic pursuit has been cut short. Let us take consolation in the belief that death is but a transition to a more peaceful life. May the Almighty God rest her soul in eternal peace. Ujumbe umewekwa sahihi na naibu chancellor Professor Julius O. Nyabundi, ambaye ni vice chancellor wa Maseno University. Kwa wote, poleni na Mungu awabariki.